na ni neema ya Mungu na imani yenu. Na mimi nawashukuru sana na watakia heri. Asante sana viongozi wetu wa dini kwa kutovumilia. Leo kidogo tumeharibu program. Mnajua mtu akifurahi anapitisha kiwango kidogo. We will not be like this all the time. Tutarudi kuwa disciplined. Tukienda pale. Tunajua hii PCEA ni ya mutaratara. Na leo karibu mutaratara tuharibu. So asanteni sana na Mungu wabariki.